Kwa wanariadha wetu kwa kuiwakilisha Kenya jijini Paris, Ufaransa. Tutakuwa tunasubiria mashindano mengine ambayo yatakuwa yanafanyika Tokyo, Japan katika mashindano yajayo. Kwenye taarifa nyingine, Rais William Ruto amehudhuria sherehe ya kuapishwa kwa Paul Kagame kama rais wa taifa la Rwanda. Hii imekuwa ni safari ya kwanza ya Rais Ruto nje ya nchi tangu tarehe 15 mwezi Juni, tangu kuanza kwa maandamano ya vijana wa Gen Z. George Maringa na taarifa kamili. Uwanja wa kimataifa wa michezo wa Amahoro jijini Kigali nchini Rwanda ndipo Rais William Ruto alifika baada ya kutua nchini humo. Madhumuni yakiwa kuungana na rais mwenzake Paul Kagame anapoapishwa kwa awamu nyingine. Ruto ameungana na marais wengine takriban 23 ambao wamehudhuria hafla hiyo. Tangu ziara yake nchini Marekani mwezi Mei mwaka huu na kisha taifa la Korea baadaye, Ruto hajaonekana kwenye safari ya nje ya nchi. Baadhi ya matakwa kwenye maandamano yaliyokuwa yameandaliwa na vijana wa Gen Z yaligusia ziara za nje ya nchi. Hii itakuwa safari ya pili nchini Rwanda kwa Rais William Ruto. Mnamo tarehe 4 na 5 mwezi Aprili mwaka 2023, Rais Kagame alikuwa mwenyeji wa Rais Ruto kwenye ziara rasmi nchini Rwanda. Itakumbukwa kwamba wakati huo ndio Rais Ruto alitangaza kwamba hakungekuwa na salamu za handshake kati yake na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Paul Kagame ameapishwa kama rais wa Rwanda kwa awamu ya 4. Amekuwa rais tangu mwaka wa 2000. Kwenye uchaguzi uliofanyika tarehe 15 mwezi Julai mwaka huu, Kagame aliyewania kwa tikiti ya chama cha RPF alitangazwa kama rais baada ya kupata kura milioni 8,882,794, hiyo ikiwa ni kama asilimia 99.18 ya kura. Mshindani wake Frank Habineza alipata kura 44,479 ikiwa asilimia 0.50 ya kura hizo. Mataifa ya Kenya na Rwanda yamekuwa na uhusiano wa kidiplomasia tangu mwaka 1965. Ubalozi wa Kenya jijini Kigali ulifungwa mwaka 1994 kufuatia mauaji yaliyoshuhudiwa Rwanda na baadaye kufunguliwa tena mwaka 2001. Takwimu za ubalozi wa Kenya nchini Rwanda zinaashiria kwamba zaidi ya Wakenya 6,000 wanaishi na kufanya kazi nchini Rwanda. Kura ya maoni ya mwaka 2015 iliidhinisha marekebisho ya katiba ambayo yangemruhusu rais aliye madarakani Paul Kagame kuwania muhula wa tatu mwaka 2017, pamoja na kufupisha mihula ya urais kutoka miaka 7 hadi 5, ingawa mabadiliko hayo hayangeanza kutekelezwa hadi mwaka 2024. George Maringa, TV47, Nairobi.